Mimi ningependa kama nitapata financial support ya kunisaidia hapa nilipo, nijaribu kufanya haya mambo ambayo nayapenda kuyafanya. Maana napenda sana kuyafanya haya mambo. Na yanahitaji kwenda hapa na pale ili ndo upate hizo content ndo uni. Hayo nikipata fursa ya kusaidika hapo nitashukuru. Na labda hivi sasa ukipata televisheni ambayo ingetaka kukuajiri, utakubali hiyo nafasi? Kwa kweli kabisa ningependa kupata fursa ya kupeleka vipindi. Hiyo ndio bora zaidi. Kwa sababu unafanya vipindi, unapeleka contract, yani zile unafanya vipindi, unapeleka, inakuwa rahisi zaidi kuliko ajira. Manake zile ajira nilizokuwa nafanya sasa hivi ni kama za reporting, kitu kama hicho na editing, unaona? Sasa inakuwa ngumu kidogo kuingia kwenye, kurudi kwenye pale pale nilivyokuwa nikifanya zile kazi. Na nilitoka nikajiestablish kwamba ninaweza nika nacha talents, nika rekodi vipindi, nikafanya mambo kama hayo. Kwa hiyo nikisaidika naweza kufanya mambo kama hayo, kupeleka. Manake station ni nyingi sana, na hata hapo hapo online pia kuna vitu vingi naweza nikafanya. Lakini sivifanyi sasa kwa sababu hata hivyo vifaa vidogo nilivyokuwa navyo, labda mwenzangu vile alivyosema anamaliza anasema kwa mistari, basi na mimi naweza nikasema kwa mistari ya shairi kuhusiana na jambo kama hiyo, hiyo hali vile inavyonikumba kama hivi. Naweza kusema zamani zetu za sasa maskini hana medali, yataka mengi mapesa ingawa umtuduni, muungwana mfilisi akujalie nani. Nilipokuwa sharifu mikononi nabusiwa, nikitoa ukelele wa ndani wanisikia, leo nimekuwa moshi wapishi wanichukia. Hello and welcome. We are right here with Lolani Kalio, and of course together with him is his great team. Wanataka kuzungumza nasi, labda tuweze kusikia kutoka kwa, labda swala ni lipi? Karibuni sana. Asante. Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Remo. Na mimi ni mkazi wa Embakasi. Na fikiri leo ujumbe ambao niko nao ni ujumbe ambao unasikitisha ama unahuzunisha, na kuhusu ndugu yetu Lolani Kalu. So mimi kama CEO wa Remo Event ama Okoa Maisha Protect the Future, nilibidi prika prika zangu, nilibidi nitafute Lolani Kalu nimuite akuja ajaribu ku inspire one of my teams, at least awafunze kama ni mambo ya kuact, kuimba vitu mingi, kwa sababu ni legend, ni mtu anajua vitu mingi. So nilikaa chini nikamtafuta nikampata, na kwa prika yangu ya kumpata ndio nikapata matatizo nikiwa na yeye. Yes. Labda tuweze kusikia kutoka kwa Lolani. Ameweza kumention kwamba kumekuwa na tatizo. Unaweza tueleza tatizo lilikuwa gani? Oh, asante sana. Asante sana kwanza. Nashukuru kwa fursa kama hii kuipata. Kwa kweli mimi nilikuja katika sehemu hii kukutana na vijana. Kama kawaida yangu mimi huenda nchi nzima hii mahali kwingi sana nimekuwa nikienda, sababu ya kuwapa morali vijana na nini, mambo ya kuact, mambo kama hayo na nini, unaona Kwa hivyo nimekuja hapa kwa niaba ya hawa vijana wa hapa, wapo nilikuja kutokana na mwaliko wao. Lakini tatizo lililotokea ni kwamba wao walipigwa na mshangao kwanza, kwa kutongana na zile kazi ambazo tulikuwa tuwafanya. Sababu tulikuwa tuwapiga piga video. Sasa kwamba ili kurahisisha maneno ya mafupi ni kwamba walitarajia kwamba mimi nina kamera ya kuweza kushoot skits, zile zinaitwa skits ndogo ndogo zile, ili kuweka kwa YouTube, mambo kama hayo, ama wao zipo zinaonekana. Lakini wakashangaa kwamba mimi mbona kila nikija, nilikuja kama siku mbili tatu hivi, mara nakuja wiki hii, unaona Sasa mbona kila nikija hakuna hiyo kamera, unaona Sasa wakasema sisi tunajua kwamba wewe una kamera yenyewe uliipata kutokana na mchango wetu sisi vijana wa hapa nchini na mafans wengi. Iko wapi sasa hiyo kamera? Mbona huji nayo basi kaka? Sasa ndio swala likaanza hapo. Kwa hivyo kamera iko wapi, niulize tu. Kwamba ni vyema sasa kufafanua kamera iko wapi, kwa sababu hiyo kamera kweli ilichangiwa na fans,
nikainunua. Unaona? Na siku hiyo nilipokwenda dukani niliweka kwenye mtandao. Nikasema kwamba hii kamera nimenunua kwa bei hii hapa. Kwa sababu nilikuwa nimeitwa na fans wakasema tukusaidie vipi Lolani katika mambo haya tasnia zako, tunapenda vipindi vyako na nini. Nikasema nikipata kamera itakuwa vizuri sana. Unaona? Kwa hivyo wakachanga, mchango ukamalizika hapo kwa kupata kamera. Ilikuwa 1270 na kamera inahitaji accessories zake pia, tukachanga hapo, tukapita kwa Jalango pia TV na hiyo kamera watu waliona kabisa. Na imekuwa ikifanya kazi. Alhamdulillah. Na watu wamenufaika nayo. Unaona? Mpaka siku hizi za mwaka jana mwishoni sasa, kwa sababu naenda huku na huku, inabidi pengine nikodishe mahali, nipate nauli za kwenda ili fanye zile kazi ambazo nazifanya. Kwa sababu mimi si cameraman, pia itahitaji mtu wa kupiga kamera na video. Unaona? Ina mambo mengi ambayo yanatekana hapo. Sasa kwa hivyo nikafika kwa bwana mmoja ambaye anakodisha cameras hapa Nairobi. Unaona? Yeye ni kama Uber vile. Yaani wenye magari yao wanaenda pale wanapeleka, alafu atapata kitu kidogo pale ikienda. Lakini sasa ikawa kila nikienda nasema kamera bana hakuna kazi, hakuna hivi na hivi, yani mambo ya ujanja. Unaona? Sasa ikawa ni mambo ya ujanja tu. Ni vipi bana, mbona kamera? Sema bana kamera ile si hivi, mpaka mwisho tukafika ofisini kwake hayupo. Unaona? Mpaka kamera ofisi juu imefungwa. Mpaka stories za ikawa ni story ndefu sana ya kwamba kamera ilipotea vitu kama hivyo. Unaona? Yaani vyombo sivyo vilifungiwa, yani story ambazo hazieleweki. Na yeye mwenyewe hatupati simpati. Mpaka kama mambo ya kwenda sasa mambo ya polisi haya hivi na hivi hajapatikana huku na huku, unaona? Sasa ikawa ni mambo ya mvutano, kesi inaendelea ni kwamba anatafutwa apatikane ndio aseme ukweli ilikwenda wapi ile kamera. Unaona? Lakini mimi nimefurahi kwamba nimepata fursa leo hii kuzungumzia kuhusu hiyo kamera kwamba sina kweli. Na ilichukuliwa na mtu ambaye namjua lakini sijampata mpaka hivi leo. Kwa hivyo ndio hawa ndugu zangu nimewaambia hivyo mbele ya umma wote wajue ni namna hiyo. Ikishapatikana ama ikishakuwa kwamba itakuwaje, basi tutakuwa tumejua. La pili pia nachukua fursa hii pia kuzungumzia hayo maswala hayo. Nilipopewa hizo pesa za mchango na kuchangiwa ilikuwa ni kwa sababu ya hii kamera tu. Kwa hela ngapi ambazo zilichangwa? Kama 1450 hivi. Unaona? Haikufika 1500. Lakini nataka kusema kwamba kwenye mitandao watu walisema kwamba mimi nilichangiwa mamilioni ya pesa. Nikajenga nyumba ya kifahari kubwa sana. Unaona? Na nimenufaika hivyo, yani ndivyo ilivyosema kwenye mtandao. Nachukua fursa hii kuambia kwamba mimi sikuchangiwa pesa za nyingine zozote isipokuwa ile kamera ile. Unaona? Ndio vilivyochangiwa kwa sababu ya hiyo tu. Unaona? Na kweli baada ya hapo mimi nilijitahidi na mambo mengine. Pia mimi najitahidi maishani. Kwa hivyo nilijitahidi mbali na kuwa na ile kamera ya kufanya content za YouTube na mambo mengine, nilifungua mpaka studio Mombasa. Unaona? Nilinunua sound. Hela zile mchango uliisha hapo kwa kamera. Unaona? Lakini niliendelea na ile kamera, ilikuwa iko watu kama ni Mombasa, watu waliokuja, kuna watu wengi wanajua ilikuwa Digo Road Jiwaji House. Unaona? Na walikuwa akija watu, tunafanya michezo pale ya kuigiza, tunasaidiana na ile kamera iko pale, wengine wanafanya content zao za YouTube na kila mambo kama haya. Unaona? Na studio, lakini mambo ya kisanii kama vile unavyojua wasanii hawana pesa. Akija pale anasema paka studio ikafunga kwa sababu producer yule anataka pesa zake. Wakija pale wanasema nitakulipa bro, lakini hakuna pesa. Kwa hivyo hayo mawili ndio mimi nashukuru sana kikosi hiki. Nafikiri wapo hapa wanaweza wakaelezea vile ilivyokuwa. Na labda kabla waongee, Wakenya kwanza labda walitarajia upige vipindi vyako vya Mwalimu Wangu viendelee. Naam. Ukienda kwa YouTube kuna YouTube channel inaitwa Swahili Television. Iko mpaka sasa ina hizo programs ambazo zimefanya kutokana na vipindi vile. Lakini kumbuka kwamba hivyo vipindi walivyokuwa nasema, mimi nilikuwa niko kazini. Kwa hivyo kuna allowance za kwenda Mandera, Isiolo, wapi. Lakini sasa beba kamera kama hiyo Sony PXW100 kubwa na tripod. Nilinunua tripod ya 70,000 ya chuma ile. Unaona?
Sasa kuingia nayo kwenda mpaka siwi wapi ni gharama kubwa sana. Hiyo ni wakati ambapo ulikuwa umeajiriwa TV47? Si kuajiriwa TV47, ilikuwa ni contract, ilipata zile endorsements ambazo ni contract ndogo tu unapata alafu inaisha. Unaona? Sasa kwa hivyo mimi ile maneno haya kufanya vile vipindi hayakuwa kikamilifu kwa sababu ilikuwa ni kwa kama nimepata uwezo wa kwenda huku na huku nifanye zile programs za kuweka kwenye YouTube. Nakumbuka kwenye YouTube mpaka upate ile threshold ya kulipwa inachukua muda mpaka sasa hivi. Kwa hivyo nilifanya vipindi, nilifanya na watu wengi waliweka kwenye YouTube zao pia. Wapo ambao walinifaika. Aje paka hiyo kamera kaamua siku moja akapotea na upengine ushaimkodisha hapo before akarudisha akawa anarudisha unamrudisha ikafika siku fulani hakurudisha ama ilikuwaaje? Huyo ni mtu wa zamani sana anajulikana, pengine sasa hivi hatuwezi kutaja majina hapa kwa sababu hata kama nilivyosema kuna mambo ya polisi, ni mambo ya sasa kufuatilia zaidi, lakini ni mtu ambaye anajulikana Nairobi, alikuwa kwenye na ofisi yake na ni mtu wa zamani anakodisha kamera. Watu wengi wanakwenda pale kama anataka kukodisha kamera, anakodisha anaenda pale. Na kuna watu wameenda kukodisha kamera hiyo yangu. Walimanake walikuwa nauliza, kamera vipi? Kwa sababu iko kwa fulani. Kwa hivyo hata kuna watu walishakwenda kukodisha na wakalipa. Unaona? Lakini mimi sikupata kitu hapo sasa. Kwa hivyo iliingia, ndio nasema iliingia mambo tangu ni kama vile unaona kama ni joke. Unaona? Mpaka inakuwa kweli sasa kwamba mbona hivi inaenda inakuwa namna hii sasa. Unaona? Kwa sababu unaona basi okay. Vipi uko wapi bwana? Niko Kisii ama niko sijui wapi, nitakuja basi tuonane weekend ijayo, nitakupatia kamera iko na alafu sasa vipi pesa? Hakuna pesa bwana, unajua hakuna kazi sana na nini. Unaona, yani kulingia ujanja tu ambao ukikodisha ulikuwa unategemea pengine atakuwa anakutumia hela kiasi fulani. Mnategemea ili hela zile tutumie kwa hizi kazi kama hizi za kuja mpaka huku vijana na nini, mambo kama hayo. Na hayo mambo ya YouTube kila mtu anajua. Unaona, kwa sababu hii pesa ulikuwa unachukua kwa wiki ama kwa mwezi? Sijawahi kupata pesa yoyote ya kuchukua kwa wiki ama kwa mwezi kutoka kwa huyo jamaa. Ilienda hivyo. Unaona? Yaani ni jambo la kutia uchungu sana, kwa sababu kitu cha kwanza ambacho kinitia uchungu ambacho ninasema hapa, nimewashukuru sana kwa kuja kusema jambo hili. Watu wote wajue. Ni kwamba wale waliochanga pesa kununua hiyo kamera ni watu wa kawaida sana, watu ambao ni kama sisi tu. Hakukuwa na watu matajiri atoe ametuma shilingi 50,000, 100,000, shilingi 200, shilingi 500, 200, unaona? Walichanga kwa dhati ya moyo wao kwamba tupate kifaa kama hicho kitasaidia mahali. Unaona? Labda Lolani, tujue tu ulipatiana lidi, ulimjana lini? Desemba mwaka wa 2023, yani mwaka uliopita. When was the last time mliweza kuzungumza? Wiki iliyopita. Tayari usharipoti history kwenye polisi? Yeye anajua kwamba mimi, yeye anasema tuonane, tupange tuonane. Yaani sasa mwisho imekuwa ni story ya kusema ofisi ilifungwa, nilikuwa sijalipa renti, ikawa kuna auction, sijui wamekuja sijui nini. Sasa mimi na mimi siwezi kuamini story kama hizo, labda tuende paka kama kuna auctioneer yule ali, kwani auctioneers utawajua kwamba ni auctioneers gani? Ikifika hapo sasa anaanza kuhepa kwamba basi wetu onane ili tuzungumze kando tujue tutafanya nini. Sasa ikifika hapo sasa inaonekana kwamba kuna ujanja fulani sasa hapo. Sababu sasa labda ni kama vile nataka kununua hiyo kamera kinguvu, unaona? Lakini ingekuwa yangu mimi mwenyewe, nilitoa pesa yangu kwa mfuko, pengine ningekubali yani, basi wewe okay. Kuna matatizo mengi siku hizi, watu hawana kila mtu hapa alipo anahitaji financial support, unaona? Hata nyinyi kila mtu hapa ana magrupu mengi ya WhatsApp sasa ya kuchangisha, huyu mara medical leave na hivi burial nini, unaona? Kama matatizo hata ningesema basi okay, nipatie basi polepole pesa, lakini mimi hilo nililikataa kwa sababu sikutoa pesa yangu ya mfukoni kwenda kununua mimi mwenyewe kamera, ilichangishwa ile pesa mtandaoni na nikaweka wazi ndio hii hapa. Hivi sijui labda kama kuna namba tunaweza kuzungumza naye. Naam. Iko na. Tunaweza tukazungumza.
Hebu nitafutie hapa Madiga. Akitafuta ile namba, tuweze kuzungumza na vijana labda, tuweze kusikia kutoka kwao. Yeah, kawaida mimi ni msanii so lazima nirushe mstari kidogo. Yeah, napanda chati, najaribu kidogo. Yeah, najaribu tafakari mambo ya kale ni gani dhamira ya wenye haki napata picha ni Kali Prince nimetoka mbali napata picha kamili. Whenever tell the story, hakuna ndaje na mimi lakini kweli kamili jinsi ambavyo navyojiri. Giza nimekataa mambo yangu kwa mangaza. Safari na misuko suko bado tutafika. Yes, mimi najulikana kama Prince J. Yeah. Hello. Eh, hey, habari vipi? Salama bana. Ni Lolani hapa, mambo vipi? Nasikia sauti bana. Ah, umerudi? Ah, niko mashambani sasa. Eh. Hey. Nilitamani tuonane ikawa mwezekane kuonana, lakini nitarudi very soon sasa. Eh, sasa mimi bana, mimi bado natatizika sana na ile kamera bana. Manake sasa eh, hey, ile Wacha. Kamera ilikuwa kamera ya umma ile. Wacha nije. Eh. Hey. Tutatatua vipi? Itapatikana ama? Sasa wewe uko wapi saa hizi? Saa hii niko mashambani. Kisii. Eh. Na kamera iko wapi sasa? Nasema wacha nije. Eh? Wacha tu nije. Lini hapo sasa? Next week nitakuwa hapo. Next week. Kwa hiyo sasa uwezi kusema kama iko wapi ile kamera. Manake nataka niende mimi nijue iko wapi, kama ni watu si walichukua ama vipi. Unaona, kwa sababu wale watu wanauliza mafans wale waliochangia. Naelewa, wacha tu nikuje. Tutamalizana na hiyo. Eh? Nasema wacha nije. Eh. Sasa iko Nairobi kwa hivyo hii kamera ama? Nasema wacha tu nije, hiyo tutatatua haina shida. Hai. Nadhani mmesikia, hivyo ndivyo mambo yanavyokwenda. Yaani kila mara imekuwa ni story. Kamera iko ilichukuliwa, sijui inaenda hivi, wacha nije, tuonane basi kando, naweza kukupatia pesa kidogo. Yaani unaona? Na si hayo tu, mimi nilikuwa nimejitahidi kwa wale ambao walisema kwamba nilichangiwa mamilioni ya pesa kujenga nyumba. Mimi mwenyewe nilikuwa nimejitahidi kujenga nyumba. Lakini hivi nilivyokwenda tena kufuatilia, nilivunjika moyo sana. Nyumba iko pale Kangundo Road, New Njiru Estate. Ni estate ambayo ina gate, unaenda mpaka ina security na kila kitu. Lakini nilipofika sasa, nyumba ime hiyo ni kama gofu sasa. Maana ilikuwa nyumba ya ghorofa hivi unajenga ili kuwe na studio pale juu na hivyo. Sasa yani hiyo plot next hapo, hiyo plot imeshikana, kampuni moja ya mawasiliano ya simu imejenga mast ya mawasiliano paka kule juu, unaona. Sasa nashindwa, mbona mambo yananifuatafuta mimi hivyo hivyo mpaka sasa, nitafanyaje sasa? Maana upande huu nikiwa ukijenga ukifungua madirisha itakuwa unafungua hapo kwenye hiyo mast. Sasa si itakuwa ni mambo ya radiation huko baadaye na hivi. Nikiuliza hapo nauliza sasa vipi, mbona mimi sikuambiwa kwamba hii plot hapa next imekuja ikajenga, na plots ziko nyingi tu hapa, mbona hawakujenga huko? Watu wanasema kwamba hiyo mast haikujengwa kwenye plot yako. Sasa kawa ni yale mambo ya tena mwenye nguvu mpishe mnyonge hana haki. Kajaribu kufuatilia hao ambao wako hapo, wale mafundi watu ambao wanahusika husika, watu wengine wameanza tena, wewe ukitoa kama pesa 1000 kama 20 1030 hivi tuweza kupeleka, ukaandikiwa barua ukapata kama ni milioni kama ngapi hivi, akajua hapa sasa ni mchezo ule hapa kana ya kufukuzana huku na huku tena. Unaona, ikabaki hata hawa vijana hao wenzangu hapa, Raymo alifuatilia kabisa na ushahidi, alikwenda akapiga picha akaona kwamba kweli kabisa iko hapo, ndio hiyo hapo. Unaona, watu wamefanya mambo yao hapo ndani ya hiyo nyumba tena, na kuna security, kumevisa vya mpaka punda wamechinjwa pale ndani, mambo ambayo haeleweki yako vipi. Yani ni swala ambalo yani linashangaza kabisa. Unaona, sasa unashindwa ufanyeje sasa, kwa sababu hata ukapata pesa, usaidizi wa pesa hapa na pale, ukijaribu kupata kwenda kujaribu kujenga inataka gate, maana yake inataka gate pale, unaona. Alafu ndio we usafishe pale, we unakaa pale ndani. Ukiangalia hivi kuna mast imejengwa hapo juu.
tena unarudi nyuma tena unasema ngoja kidogo nifuatilie hili jambo la kamera huku na huku, unaona sasa mambo yanazunguka zunguka tu hapo, unaona maybe with all that said, Lolani, labda wa Kenya pia wangependa kujua sasa hivi hali yako iko vipi. Mimi kama mnavyoniona nipo tu najaribu jaribu kama wewe na hao wengine, kila mtu anajaribu maishani. Ni kwamba yani ni hayo yani sasa tutasijui ni kujibu vipi, lakini labda shughuli ambayo nini kujikimu kimaisha. Mimi ni mambo ya sanaa na kumenta watoto katika shule hizi vitu kama hizo. Rora nimeungana na wenzangu tunakwenda kwa mashule tupate kunacha talents hivi, unaona tujaribu. Watu wananijua sana kwenye mashule kama babu, unaona naenda pale kuwapa mashairi na kuleta zile ni kujenga kama talent box hivi. Tunataka kujenga app ambayo itakuwa ina zile talents, wanaweka wale watoto wanapata encouragement, kwa sababu wakijaribu kuzifanya sasa hivi wanaweka kwa TikTok, ni right thing lakini wrong place. Unaona wanaweka kwa TikTok hapo, alafu akitaka kufuatilia anakuwa ni aibe simu ya mzazi wake. Ndio hasa kujaribu kurekebisha pale, ndio naungana na wazazi na walimu na stakeholders wengine, tunafanya apps za online learning, mambo kama hayo. Lakini ana gharama sana kwa sababu ya hiyo kwenda. Hata hiyo kamera ilikuwa inasaidia tena sana hapo kwa sababu ya hayo mambo ya mashule. Tunaweza kwenda tukafanya live shows kwa shule. Lakini sasa nimerudi nyuma kwa sababu hata hicho kifaa hicho ambacho kilikuwa kinanisaidia nacho hakinaweza, nafanya na simu. Unaona? Sasa simu quality zake inakuwa chini. Si simu zile kubwa ambazo kuzina quality ya hali ya juu. Labda tukimalizia, Lolani, sababu umeweza kutaja hili swala la kamera, umeweza kutaja swala la nyumba pale Njiru, umesema sivyo? Njiru Kangundo Road. Labda wito wako kwa Kenya ni gani? Labda una ungetaka kusaidika vipi kwa Kenya ukiangalia hizi kamera? Mimi ningependa kama nitapata financial support ya kunisaidia hapa nilipo, nijaribu kufanya haya mambo ambayo nayapenda kuyafanya, maanake napenda sana kuyafanya haya mambo na yanahitaji kwenda hapa na pale, ili ndo upate hizo content. Ndo ni hayo, nikipata fursa ya kusaidika hapo nitashukuru. Na labda hivi sasa ukipata televisheni ambayo ingetaka kukuajiri, utakubali hiyo nafasi? Kwa kweli kabisa ningependa kupata fursa ya kupeleka vipindi, hiyo ndio bora zaidi. Kwa sababu unafanya vipindi unapeleka contract, yani zile unafanya vipindi unapeleka, inakuwa rahisi zaidi kuliko ajira. Manake zile ajira nilizokuwa nafanya sasa hivi ni kama za reporting, kitu kama hicho na editing, unaona. Sasa inakuwa ngumu kidogo kuingia kurudi kwenye pale pale nilivyokuwa nikifanya zile kazi. Unaona, nilitoka nikajiestablish kwamba ninaweza nacha talents, nikarekodi vipindi, nikafanya mambo kama hayo. Kwa hiyo nikisaidika naweza kufanya mambo kama hayo. Kupeleka, manake station ni nyingi sana, na hata hapo online pia kuna vitu vingi naweza nikafanya, lakini sivifanyi sasa kwa sababu hata hivyo vifaa vidogo nilivyokuwa navyo, labda mwenzangu vile alivyosema anasema kwa mistari, basi na mimi naweza nikasema kwa mistari ya shairi kuhusiana na jambo kama hiyo hali vile inavyonikumba kama hivi. Naweza kusema zamani zetu za sasa, maskini hana medali, yataka mengi mapesa, ingawa mtu duni, muungwana mfilisi akujalie nani. Nilipokuwa sharifu mikononi nabusiwa, nikitoa ukelele wa ndani wanisikia, leo nimekuwa moshi wapishi wanichukia. Labda tukimalizia tu hapa, wasanii labda alikuwa anazungumza. Yeah, so kwa vile nilikuwa naendelea kuongea, sisi kama team Okoa Maisha, Protect the Future, yeah, nilikuwa nimejitunza nikasema mimi najulikana kama Prince J 2027 MCA Embakasi Ward. So sisi kama team Okoa Maisha, Protect the Future, watu naangalia wenye wako less privileged ama wenye wako na matatizo fulani, hata kama ni watoto, yani mtu yote kama kuna talent, tunatafuta talent yako, tunakupatia exposure, unaona, tunakupatia platform. Sasa katika hizo shughuli zetu tulipata stories za Lolani
Sasa baadaye tukajiuliza kwani inakuaje, na tulifanya mambo, unajua saa hii pia tulikam through hiyo mambo yake ya kamera. Sasa tukadhani maybe ni kiki anatafuta. Kwa vile kulitangazwa ilisemekana amejengwa nyumba ya kifahari manini, yani story kama hizo. Sasa mimi na Remo na Swagadi na huyo daktari tukaingia kwa ground. Tulienda bila yani without his knowledge. So tulienda kwa ile plot yake, tukaenda paka kwake mahali ana, ni vile tu kuna vitu anakanyaga chini, lakini ako na matatizo ya hali ya juu. Hali yake ni mbaya sana. Sasa mimi ile kitu na ningeomba wa Kenya wenzangu, tusije tukasubiri mtu aje afe ndio tuanze kusema jeneza lake nitasimamia mimi. Bajeti ya wageni nipeni mimi. Nawaomba kwa unyenyekevu tusaidieni walio hai. Tukimsaidia saa hii atatushukuru na ataongea. Lakini unaona kwa mfano Branchira alichangiwa mamilioni za pesa. Badala enjoy life, sasa hii life ndio inamwenjoy. Badala aende places tofauti tofauti aki enjoy minofu, sasa yeye ndio mnofu wa mchwa. So sasa hii naomba tu, yani nawaomba Wakenya wenzetu, tusimameni na wenzetu. Yes, unajua tumejaribu kadri uwezo wetu, huyo Remo anatoa yake, sisi kama timu tunatoa tunachanga, lakini haitoshi, ndio maana tukaamua tuungane na Wakenya wenzetu, tushikane mikono, tuungane pamoja, tuokoe, tukamue huyo the legend. Ame inspire kila mtu nationally and internationally. So huyo ni mtu tukimshika mkono, maybe ameanguka lakini kuvunjika kwa mwiko si mwisho wa kusonga ugali. Sasa tusaidie, yani tusimame na jamaa, tumsaidie kila kitu kitoka sawa. Ni hayo tu ndio niko nayo. Mimi naweza sema okay, mimi kwa majina naitwa Swagadi. Na mimi ni msanii bado an actor. Naweza sema story ya Lolani imenieka ni kuna mawazo mob sana, if kama sisi ma uprising artist if star wenye washa sign, wenye watu wanawajua kabisa kabisa, if wanapitia chenye wanapitia, juu mimi kumuona niliona ni kama ndoto yangu imetimia. The venye Remo alimuona akamuita eti mazee, kesho tunapatana ndulani, inafaa tufanye kitu. Kumuona hivi nilifurahia sana, nikaona legend, nikaona mwenye nimetamani sana nifanye naye project. But kuenda up kumuona, kumsikiza story yake, nilifeel kidogo ni kama na give up in the industry ya muziki, in the industry ya acting, in the industry fully. Juu story ya ujamaa ina pain sana, na ni story ina uchungu sana kwetu kama wasanii wenye bado wana grow. Ni story inavunja, inagonga roho sana sana. So sina mob yenye naweza sema, but mimi ningependa tu kusema mtu yoyote, haijalishi msai come through kwa maisha yake kiasi gani, haijalishi ushaisaidia mtu kiasi gani kwa maisha, chenye iko ni mbona muamue mtu aumie ama mkuje time ashamalizika, mkuje time hezi amwezi msaidia. This is the right time, tuonyeshe hiyo ishara kuwa sisi as a whole, sisi kama family, industry imebeba watu wengi sana. Sisi kama family, ni nini tunaweza simama na mwenzetu before shida imfikishe mali hatuwezi saidia. This is the right time maze. Tusaidie ni Lolani Kalu. This is our legend. Yani ujamaa ni mtu naweza sema ni hero. Ni mtu tume grow tukimwatch. Ame tu inspire. Ni wazazi wetu hadi wanamjua. Unanigeti? Watu, yani tulikuwa tunatembea naye huku mtaani, kila mtu anamjua, unanigeti? Na akieleza story yake, akikuambia, inakuwa machungu. Hadi kutoka mali yako kukuja, fare lazima umchangie ndio come through, unaona? Inauma sana, si poa. Tafadhali, wana Kenya. Sana sana wana watu wote wenye wako kwa entertainment industry, let's come through for this guy. If hii kitu yote mtaisikia, let's share it, iende viral mazee, ujamaa pate the rights, apate usaidizi yenye inafaa. Nyumba yake mazee, ujamaa ni legend. Nyumba yake tulienda, ujamaa anaishi kama paka, sijui unaelewa. Hayuko poa kabisa, hayuko poa. Msaidie sana mazee, afikie at least mali inafaa.
Nashukuru kwa hii fursa. Mi naitwa Dr. Lepose ama Leyan Moses. Mimi ni daktari, nafanya kwa hospitali kadhaa. Au ni marafiki zangu kabla nijuane na Lolani, lakini though nilikuanga najua vipindi zake tangu nikiwa mtoto. Na hapo awali tulikuwa tunao watch vipindi zake, but well enough nowadays nimekuja nimekutana naye. Ni kwa huzuni sana. Mimi nimekutana na Lolani kupitia marafiki zangu. Kupatana na msanii ni ngumu. Na nilijua yeye kutokana na hao marafiki zangu. Huyu ni mheshimiwa wetu, atakuwa MCA 2027. Na bado ni msanii. Huyu ni manager, at the same time pia naye anafanya kwa Royal Medias. Huyu pia ni hero, ni msanii. Alafu sasa huyu ni mzee, ni hero kivyake. Alafu tena amejumuisha kama ulimwengu mzima. Sasa mimi nikuje ni sahihi kwa hii msimu. Mimi ni daktari mdogo. Hata mimi ninaumia, au huyu anaumia, lakini mzee wetu aumie. Yeye ingefaa niende anatushika mkono. Lakini sasa kwa hii wakati yeye ndiye anaumia tena zaidi hata kutuliko. Is it really very good? Ni mbaya sana. Nimekutana na marafiki zangu. Tumefuatilia story na kamera. Nimesikia Jalango ametajwa. Jalango saa kisikia hiyo kamera iko, yeye atafeel aje? Tafadhali Jalango, kama unanisikia na nataka imfikie, hebu ingililia kati so that tuone vile hii kamera itapatikana, ndio vipaji za vijana wetu iendelee mbele. Mimi ni daktari, hata mimi bado sijapata kazi. Hata mimi bado nateseka. Sasa mimi niteseke na huyu mzee ateseke? Itakuwa ni aje? MP wetu wa Embakasi hapa, Babu Owino, ninavaa viatu zako, lakini ni leo ndio nimepata fursa hii kwa kuongea kwa media, na nataka ikufikie. You are our legend, you are my legend, you are my hero. Tafadhali, kama Wakenya wataingililia, if in case ikiwa very hard, tafadhali, I know you will do it. Pamoja na Eric Omondi. Eric Omondi, I know you very well. Though sijai kukufikia, lakini hata Babu Owino. Sasa mimi daktari, baada tujapata kazi, lakini huu mzee anahitaji haki yake. Wakenya mlimchangia, amepata kamera, anaendeleza vipaji. Vipindi ndio hizo saizi zimesha katika. Lakini ako na machungu. Hata sisi tutasikia uchungu. Kama sasa nini, as the young generation, the upcoming generation, sasa tutasema vipi? Huu mzee anahuzunika sana. Sisi tunaenda kwa streets, tunaenda kutafuta kazi. Yeye pia na yeye, tuko na yeye tu pale. Yeye ndiye nafaa atu sponsor. Sindio mheshimiwa? Lakini please Kenyans, I need us to join hands so that tumsaidie mzee wetu hapa Lolani. Labda tukiweza kusikia kutoka kwa Lolani karibia. Sijui kama first of all, are you comfortable sharing your number labda kwa umma? Naam. Unaweza kuisema namba yako? Ni 0740709638. Okay. Sawa, asante sana, and tuna hope kila kitu itakuwa sawa. Asante. Bye.